Tunashukuru kwa mafunzo tuliyopata kutoka ZSSF, hasa masuala ya mafao mapya kama mafao ya kupoteza ajira na mafao ya ajali kazini. Tumefaidika sana kwa sababu tumeona kwamba kuna maendeleo zaidi katika taasisi yetu hii ya ZSSF kuliko pale mwanzo ilivyokuwa. Na ni jambo la shukrani sana kwa sababu kuna wafanyakazi wengi wanakuwa wanapata ajali, lakini inakuwa kama wamesahauliwa hivi. Sasa kwa hivyo tunashukuru sana kwa mafunzo haya, na tunategemea, japokuwa si vizuri kwa mfano funzo la ajali kutegemea, lakini tunategemea kama mtu atapata ajali kwa sababu ni kitu kilichoandikwa, basi atafaidika kwa kiasi fulani, ataondokana na ule unyonge uliokuwepo zamani. Naiomba iendeleze. Kazi ni mafao sita, lakini duniani kuna mafao 13, hasa lile fao ambalo baadhi ya nchi tumeambiwa kuna nchi mbili tu ndio wanalifanya, fao la uzazi. Sisi wanaume tuna kama wamependelewa wanawake kwa kiasi fulani, lakini serikali pia ifikirie na wanaume nao ambao hawana wake, basi waweze kufaidika.